Hello guys, welcome to my YouTube channel. Yes, this is Peter Getao, WK. Yeah, kindly if you have not subscribed, consider subscribing. Leo ilikuwa siku ambayo ilikuwa ya Valentine. Na tumeona ya kwamba kuna watu wameamua wa Kenya. This is the day that they can express love. Na kwa hivyo kitu kile wengine wamefanya, they have participated in a very noble task ya kupeana damu, blood, donating blood to the rest of Kenyans. So this is very, very encouraging, Kenyans. Yes, this is the best way that you can express love to those people that need your love. Hii ndio upendo ule wa kweli wa Kenya. Yes, yes. Wa kujitolea na kusaidia wengine wale ambao wangetaka usaidizi.